Okay, basi tunaanza upya. Tunaanza upya. Hii wanaita the hidden knife. The hidden knife ni kwa subira refu baada ya kuweza kuisubiria kigongo baada ya kuweza kumaliza dagger master. Sasa hii hapa wanaita hidden knife. Lakini pia kumbuka tuko tunashirikiana vizuri kabisa na Ajozel Company Limited. Ndio wanahusika na shughuli safi kabisa utoaji wa movie wanaita the hidden knife. Hebu tuende pamoja, tuko tunashirikiana vizuri kabisa na Mr. The Brothers. Huyu anapatikana kazi ile pande za Dodoma. Hakika nipatao. Lakini Mr. The Brothers anakuambia kwa sasa tuko pale Changombe mtao mahabara kama kawaida ni pande za Dodoma moja. Ili kuweza kupata huduma safi basi wasiliana na sisi kuchukua picha safi, picha HD. Single movies ukweli unazipata pia pale pale kwa Mr. The Brothers kama kawaida. Lakini yeye ndiye anaturuhusu kwenda naye kwetu hii hapa. Leo tunaanza rasmi namna ile. Sante. Leo kama kawaida kuna picha ziko mbele na hawa ni mashujaa pande mbalimbali. Kuna mashujaa wanayetumia mikuki na pia kuna mashujaa maarufu wanayetumia upanga. Lakini katika vyote kuna mashujaa pia ambao wanatumia mkono kama kawaida. Hii ndo wanaita the hidden knife. Ni episode ya kwanza, tunaanza rasmi na muna ile. Lakini pia kumbuka kwa namba 0753637772 nyuma ya kipaza sauti kuna Uncle G. Ni ndani ya kampuni safi wanaita Ajozel Company Limited. Au fika moja kwa moja pale kwenye duka la mjukumu na wambamba, ndio mali unajichukulia vitu vya ukweli. Leo tuna picha mbili ziko hapa mbele. Hizi ni picha za wanted. Kuna mmoja amepigwa X na hii X huyu mtu alikuwa kwa anatafutwa. Lakini hatua kaza mbele kuna kichwa kilikuwa kwa kimetundikwa. Kuna bwana mmoja alifika. Alishusha kile kichwa namna ile. Kunsho. Anamjua, anaitwa Kunsho. Alimkumbuka vizuri sana. Ni muda mrefu na ile tukio lilikuwa kwa limemtokea leta mshtuko mkubwa. Huyu ni miongoni mwa shujaa mmoja wapo na mgongoni kwake alikuwa kwa na upanga. Yeye. Alikutana pia na vijana wawili. Lakini wa vijana walikuwa kwa nafahamiana vizuri kabisa. Ni muda mrefu pia. Lakini hatima ya mwisho walihitaji kufanya majaribio. Je, huyu mtu ni yeye au la? Zilivutwa silaha. Twende pamoja. Hii ni episode ya kwanza. Kumbuka tunapatikana pale pale Ajozel Company Limited. Nisikilize mziki wa mara ya kwanza. Sante. Twende pamoja. Hakika nipata. Lakini katika majaribio yote huyu bwana amekuja na ana beef na watu fulani fulani. Anafahamika vizuri kabisa na alikaribishwa na kwenda ndani. Baada ya kwenda kwenda ndani walipokelewa vizuri kabisa na wote walikuwa wametoka kikosi kimoja. Wao walikuwa wanajiita Baron. Yep. Basi ati mamusho ndani kulikuwa kuna mabinti wawili na mabinti walikuwa wameshakwisha kuweza kuolewa. Waume zao walikuwa kwa pembeni lakini mmoja alikuwa analamika sana kutokana na kikosi ambacho kilikuwa kwa kinatishia wanajiita black amos. Hichi kikosi ni kikosi ambacho kilikuwa kwa kimeshakwisha kuweza kutishia amani. Lakini baadaye mauaji tayari yalishatokea. Walishahusika na mauaji ya mtu mmoja tu ambaye tulishakwisha kuona kichwa chake. Kikosi ni hichi hapa. Hawa ndio wanajiita Black Amos. Walifika kwenye eneo la tukio. Wamekuja kufanya nini? Lakini ukiangalia utasema ni askari. Binti alimuita Chinga. Alikabidhishwa binti kisu. Hivi visu vipo viwili. Ukiangalia ni kisu kimoja kidogo sana. Alipewa taarifa iki kisu kihifadhi. Sasa wakati mtoleo amri, mabinti waliangalia. Wamefika na karatasi maalum ili kuweza kushika. Yep.
hakwendi mtu hata mara moja. Yani hili ni kosa kubwa sana kufanya mashambulizi. Amri ni moja tu. Alionyeshwa karatasi maalum kwa ajili ya kuweza kuaresti. Wakati narusha, anaingia wa pili. Walisoma ile karatasi. Ni wito maalum kwa ajili ya kuweza kujisalimisha, ni kwa haraka iwezekanavyo kuweza kuchukuliwa. Lakini walivyokuwa wamekuja, wamekuja kama vile wao ni askari. Sio kweli. Hizi ni mbinu walikuwa wanazitumia. Binti alishtuka baada ya kusikia amri ya kuarestiwa kwa mume wake pamoja na shemeji yake. Alimuita Chinga. Chinga. Alikata. Anaambuka na kwamba hatutaenda popote pale. Akaomba subiria. Sasa kwa amri kama hizi ni nzito. Hakika mtakwenda kwa kutumia nguvu kama pindi mtakapokataa kufuata sheria. Yani tunasemaga tii sheria bila shuruti. Sasa hebu twende mmoja. Binti aliomba sana kana kwamba hakuna mtu atakayemchukua mume wangu. Binti akaomba tafadhali wewe ondoka. Alisukumwa nyuma yuko na mwenzake. Kile kisu alikuwa kwa mikabidhisho. Twende pamoja. Yep, kumekucha. Mabinti wanaondoka namna hiyo. Kisu alikuwa kwa mishikilia moja mishika kimoja na mwenzake kimoja. Vipo viwili. Walipewa amri ondoka. Sasa kitendo cha kutolewa amri ondoka, mabinti walikuwa wanalia. Mziki ni mzito. Juu kuna mwingine, kijana mwingine alikuwa anaangalia show. O mziki ni mziki. Check maneno ya. Ni vijana wawili tu, Chinga pamoja na ndugu yake. Sasa amiri jeshi mkuu anatoa tena amri kwa vijana wale. Chapa vijana na wajisalimisha. Inaekwa ngoma chini. Sasa inatolewa amri, kama kuna mtu anajiweza, basi weka silaha chini, chapa mkono kama vile mwanaume. Hapa patam. Alikabidhisha upanga. Kamata hapa. Sasa kuchukua, ikagongwa mkono. Ile sile ikakabidhishwa. Tunaomba tafadhali mjisalimishe. Alikatwa mara ya kwanza na mara ya pili. Wa kwanza anapelekwa chini, anapiga goti. Alimomba ndugu yake. Kwa hapa sintakubali kujisalimisha hata mara moja. Anaambia utakwenda kijana. Tena mkubwa anacheka kwa madharau ya ile chini. Sasa kicheko kama hichi pia hakitasaidia chochote kile. Alimuadhibu tena. Raza kanyanyuka. Moja safi. Yep. Shambulia wote. Mziki ni mzito. Sae, kisu kimeingia mwilini. Asa ndugu mtu anambembeleza ndugu yake. Anataka kuweza kuondoka. Michelle, nenda ndugu yangu. Nenda. Niache mimi. Inamwagwa mishale. Shambulia tena. Alimomba tu ndugu yake tafadhali. Nenda mchukue mke wangu, mchukue na mke wako. Hakikisha umeweka pia ulinzi kwenye vile visu. Anamsukuma ndugu yake. Tafadhali nimekuruhusu wewe, nenda. Sasa ngome nageuka namna hiyo. Ngome nageuka namna hiyo. Anapiga kutu upande wa kwanza, piga na upande wa pili. Mishale inakuja namna hiyo. Mkubwa ananata namna ile. Ndio kifo chake cha kinyama sana. Braza anatoa kilio, lakini haikusaidia.
ameka kizuizi. Mabinti wa huku bado wamebananishwa. Vile visu ndo vinatakiwa. Kuna huyu mmoja amesimama yuko mbali kabisa. Ili tukiwa analiangalia. Wakati binti anapoburutwa, alimkumbuka vizuri sana. Ni siku moja alipokuwa mkuja akiwa ameshambuliwa vibaya mno. Alikuwa ametoka kwenye kile kosi wanachojiita Black Amos. Sasa binti baadaye kweli akamchubwa na mdogo na hati mamusha. Alimpatia msaada. Alimpatia msaada na kumpatia tiba, dawa fresh kabisa. Unaona? Hili ni tukio bwana mdogo analikumbuka baada ya kuweza kumwona binti, lakini kwa sababu binti ameshakwisha kuolewa. Alimkumbuka vizuri. Sasa anatoa msaada gani? Ndugu mtu huyo bado anakuta shemeji yake pamoja na mpenzi wake wanaletewa noma ya tani. Akaeka weka ngoma kati. Mtiani ni mzito. Binti yuko chini anaburutwa namna hiyo. Yep. Akwendi mtu na mtoto wake. Kamkumbatia. Sasa ndugu mtu ameshakwisha kufa. Ameuliwa kinyama sana. Binti akabembeleza. Tafadhali, hii hali kwa sasa haifai. Naomba ondoka. Naomba ondoka. Lakini binti akalia sana. Anamtaka mume wake. Na mume alipokuwa ameacha, sisi tuliona tu ametandikwa mishale kazi wa kaza. Chinga. Tafadhali usikwende huko. Binti anasema usikwende kabisa. Akaomba pana. Yule ni ndugu yangu. Lazima nikahakikishe yupo salama au la. Lakini tayari kuna mishale imepigwa ni mingi sana kwa ndugu mtu. Hawezi kukubaliana na hilo hata mara moja. Ni ndugu yake anampenda na lazima ahakikishe mkufa wote. Kwa mbali kuna kilio cha binti kinasikika. Mkubwa anakamata tena silaha. Aliomba tutafadhali usiende. Lakini hakuridhika. Anamfuata shemeji yake. Amesikia kilio cha shemeji yake. Binti moja anaacho hapo. Sasa mkubwa huyu hapa. Huyu mtu anakuja kwa siri sana. Yep. Twende pamoja. Sante. Mwachie binti. Sasa hatimaye binti akaomba tafadhali ondoka. Je, vipi juu ya mume wangu? Akaomba tu kwa ufupi, mume wako ameshakwisha kufa. Lakini pia hakuna msaada mwingine. Binti aliangua kilio kizito mno. Mume wake amuliwa kinyama sana. Sasa kwa unyama kama huu, utetezi ni mzito. Binti anakurupuka na hati mamisho anaingia kwenye farasi. Anakiangalia kile kisu. Anamwaga machozi yale ya juu na anasepa na farasi. Aliitwa sana. Lakini hatujui anakwenda wapi. Hakika ni patamu. Na hii ndo episode ya kwanza. Picha wanaitwa The Hidden Knife. Nini kinachojiri? Ukweli kamili uko wapi? Embu twende pamoja kwenye episode ya pili kujua nini kitakachojiri, na haya ni matukio ambayo kwa sasa tutazidi kwenda kukutana naye kwenye episode yetu ya pili. Mambo yanazidi kupendeza namna hiyo. Yep. Haya ni mambo tunayokwenda kukutana naye kwa sasa. Jobie.